Huh? Wewe bibi mbona unaonekana huna issue? Unaelekea wapi? Juu hapo. Sasa nimeguswa sana. Wewe kwa nini uje usimame hapa ili jua ulioni? Na mbona magari yanauzwa bei ndogo sana wewe? Unateseka kwa sababu gani? Huna ndugu serikalini eti? Huna? Huna ndugu wewe. Pole sana. Mimi nataka nikusaidie. Uache kutembea kwa mguu hivi. Unahangaika wewe. Sawa. Angalia mwanamke mzuri lakini nyota huna maskini ya Mungu. Nauli unayo? Unaonekana huna nauli kabisa wewe. Sawa. Lakini kuna vitu fulani hivi misspent. Nasikia nyewe wanawake mnaenda na mtu roji. Mna rekodi, mnamtumia Mange Kimambi, anawapa Vincent, hiyo tabia spent. Sawa, usirubunike na vitu vidogo. Afu hizi nguo sitapenda uzivae, kwa sababu mimi najijua kabisa na wivu, sawa? Cheka basi nikupe nauli. Tabasamu. Kwa leo sitakununulia gari. Nitakupa hela request, sawa? Wakati mwingine utajua jinsi tunavyofanya. Sawa, nadhani umenielewa. Haya. Andika namba yangu sasa. Naandikia. Yaani mimi namba yangu ni 0753 au ngoja niandikia kwa. Leo ngoja. Leo. Ufiche simu wazazi wako wasikuone, sawa? Oh, vipi? Safi. Shika mambo kwema? Safi. Sasa nimekuchelewesha. Pole. Pole bro. Sasa mbona ukusema kama na mtu? Wewe era hiyo. Sijui nimetokea wapi. Ngoja. Yaani umesikia brat? Ngoja, sikia. Ngoja, umesikia. Wewe mbasi kuelewi. Shida ni? Asa nani eti wewe unamuelewa huyu? Mimi ndo sieleweki au wewe ndo ueleweki? Wacha kwanza nianze kwa kujitambulisha. Kabla hujafa hujaumbika. Mimi nilizaliwa njiti ujue. Kijiji kizima wakataa kuniua, wengine wanasema tumuueni, wengine wanasema tusimuue, wengine wakawa wanabishana. Akatokea baba mmoja mwenye hekima akasema ambaye hajawahi kutenda dhambi apite mbele muue huyo. Wamama wote matumbo ya uzazi yaliwacheza. Uwe mwache, uwezi jua baadaye atakuwa nani. Na mpaka saizi sija, kweli ndo napambania sijajua mimi nitakuwa nani. Alafu kingine, unajua mimi na wewe si ni wanaume. Tokea simu inaita, ni nani? Inaita pokea. Au acha ngoja tuongee. Halo? Nitaka nikupokee. Yaani umesikia? Weka cheni vizuri. Wewe na nushimba kumweka mume wako cheni vizuri au umpendi? Huwezi jua watu weupe upe kidogo labda sio vitu vyako kakuta sisi watu weusi. Umesikia? Hata wazungu wanatupendaga kusema kweli. Yaani umesikia na ndugu wangu? Mimi nilikuwa naomba msaada. Kati ya wewe au ni unisaidie tu namba ya simu kwa sababu yani namba ya simu hivi unisaidie kimatatizo kama mtu anipeleka sehemu anisaidie niandikie au ya kwako usiniandikie huu mzazi ndo anaanza kaa na huruma mnaomba niandikie namba andika asa namba yangu mimi ya nini hebu mwangu shika ndio wewe acha ushenzi wako na ujanja Shika simu yako. Sitaki simu. Shika huko. Mpe mke wako andike namba. Asa mimi namba yangu ya nini? Nitaidondosha chini mzee. Tupa chini uone. Laki saba hiyo. Hizo ni new model hizo. Wewe tupa uone. Hiyo mpe wewe unaandika namba basi wewe. Wewe. Na wewe mdekeza ungedondosha chini. Alafu wewe jifanye hivyo hivyo. We vipi? Mbona hiyo hela ya umeme nilokutuma uniingizie mpaka sasa hivi sijaona message yoyote hapa? Yaani badala ushukuru nimerudi salama, unaanza tena kunikosesha raha. Mimi utanipandisha sio utakosana. Sivu usinichanganye. Yaani usinichanganye kabisa. Nisikuchanganye vipi? Wewe unajua kilichonikuta.
Ni yangu mimi ilikuwa ni nzuri tu. Ni natembea kawaida papa papa kama kawaida. Mtu wa kwanza kanipita. Fu! Nikamwangalia hivi, nikafikiri nimeona maruweruwe. Nimeendelea tena ya pili, mtu wa pili akanipita. Fuanga mimi nimfa. Namfuata we. Watu kumbe simwizi, watu wakaniungia mimi. Huyo huyo. Watu wanatoka ndani ukashika sufuria. Ukashika mandazi wengine walikuwa nakula anakuja ananipiga nayo. Nikaona jama chakufia ni nikaongeza mbio hata kipindi napangusa pangusa hivi naogelea unajua mtu anakimbia kama ogelea imikoma hivi era niko idondoshe hata sijui nikasema kikubwa hapa duniani ni uzima ndo bado nimerudi bafu wewe tena unaanza kunifokea bado nipe pole Steve unajua umenichosha Steve nimekuchoka na nitampigia ndugu yako Amadi Kijicho aje akufuate hapa Mpigia, ukimpigia. Amadi Kijicho ndo anifate mimi. Siendi. Akakwambia mtu, akija Amadi Kijicho. Siendi. Nakwambia kwanza niende nataka mnirudishe kijijini simniache hapa hapa mjini. Mnaona kama nafaidi. Siendi. Na hiyo hela nitakukata kwenye mshahara wako. Na watu wengine jamani. Nchi ya gharama nyingine saizi. Oh, di dadake. Karibu kaka. Dadake. Karibu. Na kwako. Salama za saizi. Salama. Kama surprise. Toka ulipoenda Mbeya, jamani. Umerudi lini? Nilirudi. Sema tu nikasema kwamba siwezi kuja mpaka nikuletee kitu cha maana. Kula chuma hiyo. Kiufi yako huyo. Karibu hivi. Asante mambo. Poa za kwako. Salama. Karibu. Mwana, sina kazi mbovu. Karibu hivi, karibu mwana. Karibu ukae, manake uko ndani mwenzangu kuna joto, tukae tu hapa. Vipi, kwani mimi bado nasumbua huko? Ah, amna, yani nilimtuma mfanyakazi wangu akaniingizie hela huko kwenye simu, sijui kafanyaje huko, sijui kaibiwa, sijui kapoteza, anajua mwenyewe. Ila nitanua. Huyo hapo. Yani kaka yangu huyu ni changamoto. Muone. Mnaposikia milima ikutani binadamu wanakutana. Tumekutana. Steve usiniaibishe. Dada ngoja nikwambie kitu. Huyu hapa. Sio ndio msanifanya kazi wako. Wewe unga tete hiyo hela.